nyota na ing'ae Samia we, na kuombea nyota na ing'ae Tanzania we, na kuombea nyota na ing'ae utalii we, na kuombea oya bwana, oya Samia ametisha, roho tu ametisha. Oya, kama vile wingu hivi limetanda kwa utalii Tanzania. Bwana, Tanzania tumetisha tena. Samia ametisha tena kwa mara nyingine. Bwana, ni tarehe 18 mwezi wa 10 2024 wanaitwa, na sitaki kukosea, nataka nikusomee, wanaitwa World Travel Awards. World Travel. Oya Samia nakuita, umetisha. Bwana, Tanzania tumeshinda tuzo 4 kabambe Afrika. Tuzo 4 kabambe Afrika tumezikwangua, na hii ni kwa sababu ya roho